khutbatul Eid kama leo, akawakumbusha watu salaf, watu waliopita, watu wema, baada ya kufunga Ramadhan walivyokuwa kiogopewa na adaul Islam na adaud din, akisema laqad kana min izzina annaman yarumul fasada lana yarabu fasirna adall dalilin yura wa tilka alqurud bina tashabu wa kad kana min izzina, ilikuwa katika izi yetu wa Islam na utukufu tulionao na nguvu tulizonazo, annaman yarumul fasada lana, yeyote mwenye kutukusudia sisi na fasada, ataka kutupiga, ataka kutunyanyasa, ataka kutufunga, alikuwa yoyote akifanya hivyo yarhabu, ni muoga, hutetemeka. Watu waliofunga Ramadhani, vipi utaweza kuwafunga? Vipi utakuwa utaweza kuwamaliza? Huwezi kuwamaliza. Fasirna adalla dhalilin yura, asema lakini sasa tumekuwa sisi ndio wadhalilifu tulioka la wajhi al-ardhi, watilka al-kurudu bina tashabu, na wale mayonda na mahayawani leo hutucheka wakipiga kofu kuona, angalia waislamu walivyokuwa wako nyuma, waislamu hawakuendelea, waislamu ndio wanyonge. Watilka al-kurudu bina tashabu, aina Ramadhan, aina siyam, aina qiyamu al-layl. Ayuha al-ikhwa, hadhihi hiya ad-durus wa hiya al-halaqat allati talaqaynaha min madrasati siyam, faalaina an naduma ala hadhihi ad-durus ayuha al-ikhwa. Ndugu zangu Islam, wakati umekwenda, lakini tushamaliza salatul Eid na tukitoka hapa, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-hadithu thabitu fi sunan ibn majah wa sahahahu shaykh al-Albani min a'immati ad-dunya fi hadha az-zaman, asema kuwa ukienda nyumbani, ukifika nyumbani, uswali rak'a mbili. Hii ndiyo sunna, hakuna kablia wala baadia katika musalla, lakini kabla utaswali ile baadia katika nyumba yako, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kila mmoja sunna kama hii aweze kuidumisha, ili apate mwendo wa salafu na sale, na awe mifaulu katika wale waliofaulu mbele ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mwisho, ndugu zangu Islam, tuwashukuru ndugu zetu wa Quran and Sunna Society wa East Africa, juhudi yao hii wanayoifanya na namna wanavyokwenda mbio kuhakikisha ijtimaul umma, watu kuwa kitu kimoja na kusimamisha kitabullah na kusimamisha sunna tu rasulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie na jumuiya kama hii ipate nguvu na ifanye mengi mazuri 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 ya kuendelea, ili tuone tuna nuru, tuone kuwa mji utakuwa ni mji mzuri, na haraka hii iweze kupanuka. Lakini ni jumuiya ambayo jumuiya hii itaduu ila al-Qur'an wa taduu ila sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni watu wa kuungwa mkono, ni watu wa kuombewa Mwenyezi Mungu, ni watu wa kusaidiwa kujenga. Sisi tuwasaidie kujenga. Kama huwezi kusaidia kujenga, basi afadhali kwa hisani yako usibomoe. Saidia ujenge, umeshindwa lakini usibomoe. Inshallah Mwenyezi Mungu adumishe jumuiya kama hii, na iwe ni jumuiya malengo yake yale mazuri iliyoanza nayo, kuhuisha Qur'an na kuhuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salafil umma, kama walivyofahamu wale wema waliopita, minas sahaba wat tabiin wa atba'it tabiin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وكنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم إلى هنا قد انتهيت وتم ما بقوله نويت، والحمد لله على انتهائي كما حمدت الله في ابتدائي، فأرجو لمن يرى العيوب أن يستر الزالات والذنوب ويصلح الأخطاء، فالإنسان تصيبه الغفلة والنسيان، لا سيما نفسي وهل يلام مثلي إذا همت به الأوهام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنتم وجزاكم الله خيرا. عفوا، السلام عليكم. كدوغو دقيقة موجة من بيل أحسن زينو ونيابة جمعية The Quran and Sunnah Society of East Africa، تنعطوا شكراني زيتو
wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tunawashukuru nyote mliohudhuria katika hafla kama hii ambayo ni sehemu ya ibada yetu. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie vile vile wote waliohusika katika kuliimarisha jambo hili, wakiweko mwalimu mkuu wa skuli ya Serani. Tunamuombea Mwenyezi Mungu pia kwa juhudi zake, Mwenyezi Mungu inshallah amlipe kheri nyingi. Pia viongozi wale wa Serani All Boys Association waliohusika katika jambo hili, Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyingi. Tuombea nyote na tuwahimiza kwamba miaka inayokuja tuliimarisha jambo hili na liendelee inshallah. Jazakumullahu khairan. Mtakapotoka pale kuna magazeti. Yale magazeti ni bure, mtakuwa mkichukua mwende mkafaidike inshallah. Takabbal Allahu minna wa minkum wa baraka Allahu fikum wa salamu alaykum. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله. لا إله إلا الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله. الله أكبر ولله الحمد الله.
akbar Allah.